Yo. It's White Empire. Ni wanjake hey. Nimerudi. Na this time nimerudi kama nimejam. Vijana tumejam. Tulisoma mstahiki mea mkafikiria ni stories za jaba. Lakini ukweli na Aben Kenya. Vijana tumejam. Na siko fiti kama binti. Mina umia. Vile nimesoda mfuko sina atamia. Na vumilia na didimia. Sioni njia kwa hii dunia. Ah! Reject guys. Reject your kitu. Hamtaki ninyeshe. Nataka jikazi. Nikwa na mamuzi. Na bado mnanitaki. Ati hata siezi tumia pasu. Unataka nitumie migodoro. Unataka nitumie matakataka na uko. Unataka nifanye aje. Si mniambia ni hame basi niende Tanzania ama Uganda. Ama mniambia mnitaki. Ai ni aje gava. Aya nikienda kubai bread na mwati imetaksiwa siezi bai. Sasa mnataka nikae nja. Mnataka nikufu. Sindiyo gava. Tuambia ni tu ukweli. Hamtaki nikule. Hamtaki ninyeshe. Basi semeni mnataka.